Nilijipa ahadi ndugu yangu, damu yako haiwezi kupotea bure, na hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya kulipa kisasi. Yoyote aliyehusika na kifo chako, basi ni lazima atalipia kwa hili. Wewe tena unakuja kuniletea mikosi hadi ofisini kwangu? Maya, jambo langu ni lile lile kila siku. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu. Najua. Mbona mimi nimeshakili makosa yangu? Nakupenda Maira. Hebu usinifanyie hicho unachotaka kunifanyia. Nimefanya mengi kwa ajili yako. Najua kwenye maisha tunapitia nyakati ngumu sana, hasa tukiwa kwenye mahusiano. Lakini usininyime hata nafasi ya kuwa pamoja na wewe. Nimekuja na ushahidi ambao unaweza kukuthibitishia kuwa nimeachana na yule mwanamke. Naomba usikilize. Yaani wewe huishiwi kunisumbua, ni huishiwi sababu. Sasa ole wako nikute ujinga. Nasikitika kuambia kuwa naomba tuishie hapa. Tuishie hapa? Kuna changamoto gani? Kama kuna mahali popote nimekukosea, ni heli tu nieleze, kuliko unakuja tu na nieleze mimi sikuelewi. Upendo wangu umeisha kwako mama. Fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Uwe na wakati mwema. Hapo sawa. Umefanya maamuzi ya kiume. Nimefurahi sana. Nashukuru sana mpenzi wangu, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha wakati wote. Nakupenda. Nakupenda pia baby. Basi, ngoja mimi nikaendelee na kazi zangu. Maana si unajua huu ni muda wa wateja. Basi poa. Mimi ngoja nikukimbie saa hizi, maana muda unazidi kwenda afu natakiwa niwe kazini pale. Mapenzi ni zawadi tamu moyoni, ukipata wa kukupenda kwa dhati, woni upweke tena.
Nilikuwa napuuza wanayoongea marafiki zangu, wanachoniambia. Najua nakupenda sana sana sana, nakupenda. Upendo nakuachia, lakini acha moyo wangu niondoke nao, acha moyo wangu niondoke nao. Usaliti unauma, usaliti unauma, usaliti unauma, usaliti unauma. Rafiki yangu Mai, yaani ile kazi tulioiongea imefika 75% ya kutiki. Sasa hivi sitaki stressi, sitaki siwe ni mambo sio kuhangaishwa na wanaume, sitaki. Sasa hivi nataka niwe busy na kazi tu. Hongera, ni jambo jema kwa sababu sasa hivi ni bora kujiongeza kuliko kutegemea hawa wanaume. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Ila yote 9, 10. Vipi na wewe kuhusu jambo lako? Haujanipa mrejesho wowote ule. Wewe naye niliongea naye, kajieleza wewe vya kujieleza, nikamuelewa. Nimemsamehe, sasa hivi tuko sawa. Si unajua tena. Nitaka nishangae uje hapa uniambie maswala kwamba itio hatujafikia mwafaka wowote. Wewe. Kikubwa namshukuru Mungu. Yaani hapo mlipofikia msije tena mkagombana, sio mkakwazana kwa vitu vya kijinga jinga. Mshaanza upya. Maisha yaendelee. Sawa. Nimekuelewa, nitafanya hivyo. Basi sawa, wewe mengine tena hataya nihusu. Nitaka kujua hilo tu shoga yangu. Shoga yangu, tunakula nini? Maana sielewi hapa tumboni. Wewe naye masuala ya kutafuta mboga tena hapa mimi nishachoka. Tutoke zetu, twende tukale huko. Tujiongeze siku moja kujitoa, sio mpaka tutegemee wanaume. Wewe tena, hujapoa. Basi sawa. Sawa, udugu kajiandae basi. Shoga yangu, sasa mimi hapa nikajiandae kitu gani? Mimi hapa nishapendeza, shadamshi. Cha msingi ukabadilishe tu kijola chako. Tusitiane aibu kunjiani. Yaani mimi ndo niloandaa hiyo out tena sasa hivi mimi ndo niache kubadilisha nguo. Sawa, ngoja mimi nikajiandae tutoke zetu. Mke wangu. Mke wako nani? Jamani. Kwani changamoto ni nini? Wewe leo si umeenda asubuhi kwa rafiki yangu? Ukaenda ukamtongoza. Unahisi taarifa zako sina?
Mke wangu bwana, hebu nisikize basi kwa makini. Unajua sasa hivi nishaamua kubadilika, sawa? Kwa hiyo mimi naomba turudi nyumbani, sawa? Yaani mambo yote nitayaacha, sawa? Nimemtongoza rafiki yako, nimekiri, sawa? Naomba unisamehe mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu. Yaani nimekiri, nimebadilika, naomba rudi nyumbani mke wangu. Mpigie simu yeye au mfuate yeye afu aje hapo nyumbani. Huyo ndo mkeo. Nikwambie kitu. Niambie. Kamchukue yule ambaye ulienda kumchukua, ambaye ulienda kwake asubuhi. Umetoka nyumbani kwako, umelala na mke wako, bado tena ukatoka ukaenda asubuhi kwa rafiki yangu. Sasa kamchukue yule. Uje naye nyumbani hapo, ukae naye, sawa? Mke wangu. Halo. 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 The broken promise, the broken heart, the broken promise, the broken heart. Rafiki yangu, pole. Pole? Pole ya nini tena? Si akufiwa na mtu wako? Asante, ila mbona hakuwa mtu wangu tena? Yaani tangia ile tukio lilivyotokea sikuwa namzuka naye hata kidogo. Yaani binafsi moyoni mwangu nilishamtoa, sikuwa na mawazo naye kabisa. Salma rafiki yangu, usiongee hivyo, yule tayari ni marehemu. Yaani bora hata alivyokufa, maana alikuwa malaya wa kutupwa. Yaani shuti alizidi ujinga wake, bora lilivyoenda zake tu. Rafiki yangu, ukiwa kama binadamu lazima uumie. Kikubwa tu tumuombee Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, maana hakuna aijuaye kesho yake. Aya bwana, tuachane tu na haya. Hata hivyo nahitaji kuondoka hapa kwako. Kiukweli nimeishi vizuri sana hapa kwako. Huku ni nyanyapaa, huku ni tesa, huku niongelea maneno ya kashfa yoyote. Kiukweli una moyo wa peke yako rafiki yangu, na nakushukuru sana. Ila yote kwa yote, mimi nakuomba niondoke zangu, nikaanzishe maisha yangu upya ya kujitegemea mimi mwenyewe. Rafiki yangu Salma, mbona imekuwa ghafla hivyo au kuna kitu nimekukwaza? Wala hujanikosea popote. Sema tu nimeamua nikaishi peke yangu. Hivi unahisi nitaishi hapa kwako mpaka lini? Inabidi mwenyewe nijitegemee. Jamani, unajua mimi nilikuwa tayari nishakuzoea, nimezoea humu ndani tupo wawili tunapishana kama nini. Sasa tena unavyoniambia habari za kuondoka, jamani mimi nitabaki na nani? Amna bwana Maira, usijali. Nitakuwa nakuja mara moja kukutembelea, kukusalimia. Mimi ni wako. Hata hivyo huwezi kuishi peke yako.
siku na yule kijibaba wako yule unamwacha na nani? Haya, sawa, lakini haiwezi kuwa kama mwanzo tulivyokuwa tunaishi wote wawili. Amna bwana, usiseme hivyo. Haya, sawa, mimi nani nipinge? Sasa je? Kikubwa tu nikutakie huko unapoenda maisha mazuri, Mungu akakujalie mwaya. Amina. Kwa ile imani nilokupa haijatosha. Lenei, mdogo wangu, najua kazi iliyonifanya nikurudishe tayari umeshaimaliza, na nilifanya vile kwa sababu nilijiahidi. Pia nadhani unajua kama dada yako nilikuwa nakupenda sana. Kwa hiyo kile nilichokifanya nilikifanya makusudi kwa sababu ya upendo wangu kwako. Najua wewe sio mdogo wangu uliokuzoea. Wewe ni kivuli chake. Naomba urudi kwenye makazi yako ya milele. Maana kazi uliokuja kuifanya tayari umeshaimaliza. Kwa ile imani nilokupa haijatosha, hadi moyo wangu ukauchosha.